Na kama vile tu mumeona wakati nahubiri, nahubiri tu kwa sebule ambayo haina mtu, tunahubiria tu viti, lakini imani yetu ni kwamba washirika wetu wanapata haya mafundisho na pia wale watu wengine. Tunashukuru sababu wengi wao wanaendelea kurudisha, wanasema ndio tumeona, ndio tumeona. Lakini tofauti ambayo iko sana na nibaya zaidi ni ya kwamba hata ukihubiria watu 1000 kwa mitabu, hupatani na wao na huwaoni, na hakuna ile social issues ambazo unaweza communicate kwa mitabu watu wafanye vile inafaa. Na kwa hivyo tugeoba sababu tunajua ni nini kinafanya kanisa sifugwe. Hatuna vita na serikali, lakini tunaambia serikali it is possible also to open churches with certain conditions. Na kama vile wamefungua ba, wamefungua hoteli, pia kanisa sipewe condition, maana kuna mambo mengine huwezi fanya. Kuna watu tunalipia manyumba, kuna watu tunasaidia wakogwe, kuna watu tunalipia madawa, na hayo mambo haiwezi fanyika kwa mitabu. Ni kama tu vile unaweza kuwa the headmaster of a school, huwezi sign cheki kwa mitabu. Ni lazima you do it physically. Nasi kama kanisa kuna mambo ambayo tunahitaji kuwa physical, tuonane moja na mwingine. Na kwa hivyo ninaomba serikali yetu tukufu ya Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta na Deputy President na Cabinet Secretaries waketi chini, maana wanakumbuka hata wakati tulikuwa tunawachagua tulizunguka Kenya yote tukioba. Huyo Mungu ambaye aliwasaidia ndiye Mungu tunatarajia atakuja kuondoa hii. Kama vile neno limesema, Mungu anafanya, Mungu analeta na anaondoa. Hii coronavirus, wachungaji tukishikana na serikali tuombe, itaisha na itaenda. La mwisho, ningetaka tu kunena na waumini wa dini sote, wa kabila sote, vile wako nyumbani na vile wanaona wachungaji kwa mitabu. Sile gharama kanisa inasimamia bado siku. Kwa hivyo kama ni ses, kama ni sadaka, kama ni fungu la 10, you know your share of it. Wewe unajua mchungaji wako.